Haya mtomo tuko hapa na makweni anaitwa Governor Professor Kivuja Kibwana. Mtomo mwease. Atui mwease. Because your president we akata anone. I do. Mugambati kindu kimwe. Twende forward. Na mwazi wabu wa malombe. Na getu ngewe chao. Na getu ngewe chao. Asa. Haya mtuwe. Sasa ni na mic. Sasa. Mtuwe. Oh, watu wa mtomo watu wa mtomo wepa wepa kura president wapi Raila Amolo Odinga asanti Mutama oye Nemu makiu Mumbunga wenu Taligi kenda mwa iwa nyanya Na musumbe wito Ni Raila Amolo Odinga Asante Mutama ria Sasa rataka kumalika ambaye ni prime minister joka yuko wacha bana utonge mwingi au kichui ai wewe utonge kichui bana utonge kichui haya haya bai tuma moromo mwaseo namonenge waipa waipa asante hapa tuko na wazee wawili lazima muone. Mmoja anaitwa Peter Kenneth. Huyo. Nimetoka kwa Peter Kenneth saa hii Muranga. Ndio mimi nikachelewa upande wa Mudha. Andomai tuma Mudha ni kwa timu kwa Tangethi situ. Na alafu tuko na mheshimiwa Andrew Sunkuli. Where is Andrew Sunkuli? Ah, he's here. Andrew Sunkuli. Huyo alikuwa mgombea mwenza ila tu balokana zia Raila deputy president wakwa alikuwa Andrew Sunkuli. Mpigieni makofi. Unataka kusikia hiyo sauti ya Masai tu dakika moja. Sauti ya Masai. Amjambo wakamba wote. Amjambo tena. Mimi ninalete salamu kutoka Wamasai wote kutoka Laisamis mpaka Loitoktok na wote wamesema rais wa Kenya ni Raila Amolo Odinga. Na nyinyi mnasema Raila Amolo Odinga. Wapi kura Raila Odinga? Asanteni sana. Asanteni sana. Ah, Ashaoleng. Huyo jamaa lazima msikie sauti yake. Aumie kwa sababu. Mbaito moyaseo. Moyaseo wenge. Moya tano. Tulikuwa na nyinyi hapa, sivyo? Miezi miwili mitatu. Mimi nataka kuhakikishia hivi. Tukiwa na Rais Raila, mambo ya usalama, mambo ya maji, mambo ya barabara na mambo ya bei ya chakula kuenda chini itafanyika. Ya mwisho kuna ule jamaa wa chama cha udaku. Mnajua hiyo chama? Sasa ameleta makasiriko
manake ameona mwana wanyu ameingia kwa Raila na kura zote ziko ndani. Kwa hivyo tarehe 9 mimi naomba